Je, unafahamu tunda la dhahabu ama kwa lugha ya kimombo golden berry? Hili ni tunda ambalo mizizi yake ni Amerika Kusini na kwa kawaida likiwa limeiva ni la rangi ya manjano na likiwa bichi ni la rangi ya kijani kibichi. Leo hii nimetembelea mkulima kutoka sehemu ya Kisii ambaye amekula chumvi mingi, ana umri wa miaka 92 na ni mkulima wa golden berries. Kando na kuwa mkulima wa golden berry, bado ni mkulima wa mimea mingine mingi kama vile mahindi, parachichi na vinginevyo. Kwa majina yangu, mimi ni Elijah Nyandika Omanga. Kazi yangu ni kilimo, ni kulima. Lakini nimeshalima matunda haya yanaitwa kwa Kiingereza winter cherry, na nimeona ya kwamba yanafanya vizuri. Kwanza mimi ni mkulima wa mahindi. Aina ya mimea yote, kwa sababu nilikuwa kiongozi kama chief wa lokesheni. Nikafunza watu, nikaona kila kitu kama kinavyoendelea, nikapata sifa kubwa. Katikati ya machifu 10, mimi nikaongoza, nikawa namba moja kwa kufanya kazi ya kilimo. Hata chifu aliyesimamisha mimi, huyo chifu alikuwa mzungu, DC alikuwa mzungu, na PC alikuwa mzungu wa Kisumu. Alipofika akaangalia na akauliza machifu wengine, mbona hamwezi kufanya kazi kama machifu huyu? Amewashinda mbali sana. Yeye ndio anaongoza namba moja na anakuwa namba mbili tena. Yule wa tatu ndiye anakuwa anamfuata mara ya tatu. Kwa hivyo tafadhali muwe na bidii. Nikaona ya kwamba kumbe nimefaulu kwa kazi. Sikutaka niwaache kazi ya kilimo, nikaendelea. Nikaendelea kabisa mpaka sababu wa leo naendelea. Mzee Omanga anatueleza siku ambazo huu mmea unachukua kunawiri kikamilifu na jinsi ya kutunza mmea wa golden berry, na kwa kawaida mmea huu unachukua siku 75 hadi siku 120, ambapo kwa urefu wake ni inchi 24. Kuna yanachukua kutoka kwa nasari, yanachukua nasari mwezi moja. Na kutoka nasari ukipeleka shambani kupanda inachukua miezi mitatu tu imeanza kutolewa. Umeanza kuvuna. Na mavuno yanaendelea kulingana na utunzaji wako. Inaweza kuendelea hata miaka mitatu. Ile ulipanda mwaka huo inaweza kama unaendelea kutunza vizuri itachukua hata miaka mitatu ukiendelea kushughulika na inakutunza. Lakini ukiwa muvivu haitamaliza hata mwaka. Omanga anatueleza jinsi kamili ya kuvuna matunda ya golden berries, ambapo wanasema kuwa ndege humsumbua sana, na kwa hivyo ametumia njia mbadala kufukuza hao ndege wanaoharibu matunda hayo. Unachuna, unachagua ile savi peke yake, maana ndege wanapenda sana kula, wanapenda kutoboa na kula. Kwa hivyo unachagua ile nzuri nzuri, unaweka paketi, unaweza kupeka paketi ya 100 kwa sababu ya kukosa soko. Na uweke paketi ingine ya kuuza shilingi 50, hiyo pia ni kukosa soko. Ombi la mzee Omanga ni kupata soko halisi ambalo linamsaidia yeye kuuza matunda hayo kwa bei nafuu. Soko tu ndio sijapata. Ningependa kama ingewezekana na mimi munitafutie soko ili nisaidie kwa muda huu niko nayo wakati huu. 0710 928 362, Elijah Nyandika Omanga. Endelea kutufuata kwa makala kama haya na mengineo, ambapo tutakujuza zaidi. Please subscribe.